Ulibungali. Na wanafunzi mukienda shule. Eka bidi. Sio wewe peke yako. Ndio umeenda shule. Kuna wengine umetaka. Ndio yetibu kadu wenye mheshimiwa nyongeza. Advise chairman wa sinasina alimu. Karibu. My official. Kitu cha kwanza ni kutoa mfumo wa CBC. Lakini walipofika kule Nairobi wamenyamaza. Wanakuja unasikia tu wanasema ati walipitisha, ati wakasema kwamba grade 7 na grade 8 na 9 isalie kwa primary. Lakini kusalia kwa primary si kwamba umebadilisha mfumo wa CBC. CBC ni mfumo gali kwa wazazi wetu. Na kama wabunge wamenyamaza Nairobi, sisi mashinani tutasema. Tuseme tusiseme. Tunataka tuseme kwamba wabunge mlipokuwa Mombasa mkasusia mkasema bado mapambano bado tunasema mkuje mseme bado mapambano mfumo wa CBC uondolewe. Ama namna gani? Hata kama ni gari namna gani, hata kama ni uchungu, tunaomba serikali tafadhali simamisha huu mfumo mapema kabla wazazi waandamane, na sisi tutakuwa na wazazi tunaandamana. Sisi ni waona na boycott mkutano Mombasa. Wakisema tunataka pesa ya nini? Ya CDF. Mbona hawapoikoti kuenda National Parliament waseme mfumo wa CBC ufanye nini? Uondolewe. Una anapoenda nawe pia enda naye. Mwambie mwalimu imenipata sijakuwa tayari, lakini muweke wiki moja nitajaribu. Tukifanya hivyo pia watoto wetu watafanya nini? Watakaa shuleni. Tarajia kwa Mwenyezi Mungu kwa miaka 4 utuletee machivu mzuri, ili pia nyongeza ajue hata wewe mwenyewe utasema nyongeza alinipa sanduku nikaenda nikasoma. Mama yangu sikuwa na uwezo wote hata wa kununua sanduku, na mtoto aliitwa nasema aende shule na aendelee na masomo yake. Kwa hivyo sisi tunaombea tu mheshimiwa, hata na mheshimiwa wengine naye akaike hii mfano yake.